kufunga kio kwa msichana ya rasi wase kule simu kwa dishani. Eh? Kwa dishani watu wanaweza kuchukua simu. Jamani Karume hiyo inaungua moto. Live hiyo saa 10 sasa hivi moto mkubwa sana huo. Umeme ushakatwa hapo sasa hivi. Bwana joto mpaka hapa msichana. Cheki moto huko kwa mkali jamani. Mzee shuka basi kidogo ngoja. Nashika na hii kamera hivi. Sawa. Nasema usitigishike sasa. Ngoja. Usitigishike lakini. Sababu mimi ndio. Ndio ngoja hata sijaondoka nayo kunje. Ah, si unajua sasa. Moto mkali sana huo. Hapa fanyeni joto tupu hapa. Alikuwa ni kwa